Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, sana sana Instagram, watu wengi wamekuwa wakishare hisia zao kuhusiana na ujio mpya wa mwaka 2020, 2020. Hivyo hivyo pia kwa msanii yule African Princess Nandy. Nandy ameshare video fupi kwenye Instagram yake, na hii ni kuhusiana tu na ujio wa EP yake mpya ambayo inatoka 2020. Na hiyo video ambayo anacheza moja kati ya wimbo ambao upo katika hiyo EP yake ya 2020, ameweka hiyo video na akaandika na caption inayosema kwamba I can't wait for my new EP 2020, kwamba hawezi kusubiri kwa EP yake mpya ya 2020. Akaendelea na kusema ya kwamba EP yangu ya 2020 itakuwa ni moto, natamani hata kesho msikie, ila amenifaa wakati wa shida. Na hii amenifaa wakati wa shida imeandikwa kwa herufi kubwa, na inaonekana ni moja kati ya wimbo ambao upo katika hiyo EP yake ya 2020, kwa sababu huo wimbo ambao anaucheza katika hiyo video ambayo ameposti unasikika maneno hayo hayo, amenifaa wakati wa shida. EP, kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na EP, EP sio album, lakini kwa urahisi ili uweze kuelewa unaweza kusema ni kama album, kwa sababu inakuwa katika mfumo ule ule ambao album ilivyo. Lakini sasa EP yenyewe inakuwa chini kabisa, inakuwa labda na ngoma tatu, na zikizidi sana jumla mwisho ni ngoma sita. Na EP sio gharama sana kuitengeneza ama kuiandaa kama album. Hii EP kirefu chake ni extended play. Sasa Nandy ameshare na sisi kuhusiana na ujio wake wa EP yake mpya ya 2020. Lakini sasa ukisikiliza huo wimbo ambao anausikiliza ama anaucheza katika hiyo video ambayo ameposti, una mahadhi ya gospel, yani unasikika kama ni gospel flani hivi. Nikajiuliza, je, Nandy anakuja na gospel 2020, ameamua kubadilika, ama hiyo EP itakuwa imecontain ngoma zake za gospel? Sasa uzuri pia ni kwamba nimempata Nandy mwenyewe, na Nandy ameongea yote kuhusiana na maswali ambayo nilikuwa najiuliza. I think ningesubiria muone ni kitu gani kinakuja, lakini haujatoka sana nje ya mada. Yeah. Nakuja kitofauti kidogo. Ni EP ambayo iko ni EP haisemi na mapenzi kabisa, ni nyimbo za inspiration tu. Na hiyo itakuwa na ngoma ngapi? Itakuwa na ngoma kama tano. Na zote zitakuwa kwenye mtindo huo? Zote kwenye mtindo huo.